I'm a Kenyan, I'm a Christian, na waka kwa beauty industry. I'm also a part-time student, na pasu ICDL. Mimi msemi simple sana, napenda kudance kidogo. My name is Rachel Norman, I come from Rongai. I'm aged between 25 to 28. Girls don't like to disclose their real age. Mimi ni fashion designer, kutengeneza mart. Mimi napenda kutravel, watch movies, napenda kufanya biashara cause sipendi kukaa idle. It's a profession yangu, nimeenda shule, nimefunzwa how to handle a client. Ni vizuri kujua ni kazi unafanya, lakini usifikirie mambo ingine. So, niko na swali ingine. Na wewe ukipata pesa yako, unafanyanga nini nayo? Hey, tricky. Swali tricky. Obvious, men don't like answering that question. Sasa mimi ni Josephine Odhiambo. I'm 34 years old. Natoka Ziwani, Kariakoo. Hiyo ndio mtaa. I'm a professional dancer. I started dancing in Sarakasi back in 2006. Up to 2009, but nowadays I'm just a freelancer. That's what I do for a living. Hey, your sweater. Your sweater ni noma. Huh? Ai, kwani sweater iko na shida gani? Vile nimemwona anakaa msiopoa, but physically, I don't think ana arrive na bishti yangu. Alafu kofia hiyo kala ya kofia, bana, hiyo. Now, do you have an issue with a lady who has a baby? Yeah, I have an issue with that. So you don't want msichana kuna? No. Iyo, siwezi kubali. Walolo, nasi nimesikia Josi ni baby mama. Shida! My name is Caroline. I am 26 years. And I'm a social media manager. Cute. pia akue. I'm nono. Like, just, you know, tall. Yeah, akwe mtu mature na liberal minded. Hiyo ilishaisha. Ngoja. For 2 years umekuwa ukifanya nini? I've been busy. That's a lie. Kwani mwanaume hawezi kuwa single na strong na independent miaka mbili? So niambie, nataka kujua kuhusu beshteni. Nataka natafuta dem asikuwe mdark. Don't like that. How dark is dark? Ay, lakini brother, hujawahi sikia story ya the blacker the berry, the sweeter the juice, eh? Ay, zuzi. Sasa hamkukosana, wewe you're the type when you're not friends with your exes. Not really, hata sina namba yake. Ama kuchat kila sana ex. Ati ex? Really? Kwa life ya squeezy, 21st century, kuna kitu kacha ex. Wa, hao mabeshte wa karo ni wakali. Ati hamkukosananga, there's nothing. We're just friends. Do you still have your ex number? Okay, we are not talking about us in this case. We are talking about you. Yeah, we are talking about you. No, what I mean by sleeping. I don't know. Umekuja kama bishte za dem kutafuta dem. So, unakujaje hapa na hiyo attitude yako. So, definition yako ya sleeping, kama maybe bishte yetu hapendi kufua nguo, does that make her sleeping? Yeah, to me, yes. Because mwanamke kwa nyumba lazima afanye kazi. Si lazima. Makosa! But they are so beautiful. Mimi mwenyewe nimefurahi. Uko tu smart yani. Kila kitu. So happy. Check. Nywele, check. Rangi, check. Harusi. Hapo si mind. Jota mimi nimekuwa na dream ya kufanya harusi siku moja. Najua sasa tukianzisha familia yangu, mimi na wewe. Nataka dem hard work. Tunagawa na shares. Raise family. Nasaidiana. Hope uta mind. Yeah. Nikifanya 1, 2, 3. Okay, for me, kama uko ambia na akina anti, mini hard working sana. So, uta mind kusha post TV, unelewa life, lazima nikisaidiana. Yeah, I know, lazima msaidiani. Hapo kwa bills, wecho, isi mind. Bills, tutasaidiana. Iyo tutongea badaye. So, Rachel, don't worry about everything. Especially, venye ulipoteza mama ako. Tuko na kitu moja in common ambapo ni hiyo. Juu pia nimepoteza babangu. And I've never met my mom for a very long time. Very long time. Na usijali, ni hali ya life. Na usiget emotion. Maybe, I won't. You won't. Serious. Yeah. We promise tutakuwa open with everything. Ukiwa na shida, I'm here for you. Siku yoyote, wakati wowote. Muda wote, niko hapa kwa sababu yako. I'm so happy by the way. Mimi nishapu like tu sana. Wacha tu nikwambie. Na feel tu connection.
Nasikia Herod nikaa nishakujua miaka mingi tu sana. Naelewa. Una venye nimebond na wewe. Bwana umekuwa emotional all of a sudden. No. Ama nimekukumbusha vitu za kitambo. Zoni vitu hurting. But yeah. Well, no. Oh. It's okay. Come on, let me give you a hug. Sasa like yeah. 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 Okay. So